Karibuni kwa mara nyingine tuweze kubadilishana mawazo na kutanua namna tunavyofikiri mambo na kuyachukulia mambo yanayotokea kwenye nchi yetu. Leo naongea na wana CCM. Naongea na wana CCM wenzangu katika ngazi mbalimbali, kuanzia mwanachama wa kawaida mpaka viongozi katika ngazi zote, kasoro rais ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi pamoja na makamu wa rais. Hawa nawaweka pembeni, lakini viongozi wengine wote waliokuwa chini yao, ningependa kila mmoja anisikilize kwa umakini, na wanachama wa kawaida pia mnisikilize kwa makini. Kauli ya makamu wa rais ya komaeni ipatikane katiba, pamoja na kujadiliwa na watu waliokuwa nje ya CCM kwa namna tofauti, lakini inaonekana inapata ukinzani mkubwa miongoni mwa wana CCM. Si nje ya CCM. Kauli hii inapata ukinzani mkubwa sana ndani ya wana CCM wenyewe. Katika mada yangu iliyopita nilieleza kwamba makamu wa rais hawezi kuongea jambo zito hilo bila kujua kiongozi wake anataka nini. Asingeweza kuongea, lakini nikakumbusha pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema nini kuhusu swala la katiba mpya. Ameongea na vyama vya upinzani, na anaongea hilo sio mara moja, lakini swali ambalo wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi katika ngazi mbalimbali, iwe unaungana na kauli ya makamu wa rais pamoja na rais mwenyewe, iwe unapingana naye kimya kimya au waziwazi, swali la kujiuliza, wewe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ilani yako ya uchaguzi inasemaje kuhusu jambo hili? Ilisemaje kuhusu jambo hili? Unapowapinga viongozi wako wa juu wa serikali ambao chama chako kimewapa dhamana, maana yake unapingana na ilani yako iliyowapa dhamana hawa, kwa sababu hawa hawaongei mambo yao binafsi, wanaongea mambo ambayo wametumwa na chama chao. Wanaongea mambo ambayo ilani inawaelekeza. Kama alivyosema makamu wa rais wakati wa uandaaji wa ilani, mashauri yalikuwa yepi, na akaongea na mgombea wa urais akajibiwa nini? Kila mtu anajua majibu yale, maana yake ni utayari wa rais kutaka katiba mpya. Sasa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unapoinuka na kuanza kuona makamu wa rais msaliti, anakiuka katiba, maana yake wewe ndio msaliti, kwa sababu unasaliti ilani, unakisaliti chama kilichowakabidhi hawa jukumu la kusimamia ilani yake. Nitoe angalizo kwa ambao wanadhani katiba mpya
si muhimu kwa Chama cha Mapinduzi. Katiba mpya ni muhimu kwa watu wa vyama vyote na hata wasio na vyama vya kisiasa. Katiba mpya ni muhimu kwa nchi kwa ajili ya kuendeleza mustakabali wa maendeleo, amani na utulivu wa nchi kwa miaka mingi baadaye. Makamu wa Rais amesema komaeni kwa sababu anatambua umuhimu wake. Rais anasema anashughulikia katiba mpya kwa sababu anatambua umuhimu wake. Wewe unasema watu wanasalitiana. Wanasalitiana wapi? Wewe ndo msaliti mwenyewe, kwa sababu unataka wasifanye kile ambacho chama kilichowatuma kinataka wafanye. Sasa umuhimu wa hii katiba kwa Chama cha Mapinduzi uko hivi. Kwa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatuombi tuondoke madarakani. Tunapambana tubaki madarakani miaka yote. Tupo muda mrefu sana. Lakini ndani ya mapambano yetu Mungu ndo mwamuzi wa mwisho. Hatuwezi kujipa garantii kwamba tutawini siku zote za maisha yetu. Inaweza ikatokea bahati mbaya siku moja tukakwama kwa sababu au mazingira yoyote, hata kama sio sasa hivi, lakini unaweza ukatokea wakati kwa sababu na mazingira yoyote tusiyoyatarajia tukajikuta tuko nje ya serikali, alafu serikali inashikiliwa na watu wengine. Sasa wanaodhani wanaonewa leo, wanaoona wanaonewa leo na wanaoonewa leo katika mazingira yoyote yale, hawa mioyo yao inabeba nini kwa Chama cha Mapinduzi? Mioyo yao hawa inatembea na nini? Na wakati itakapotokea bahati mbaya Chama cha Mapinduzi kimekaa nje ya serikali, kwa mfumo huu wa katiba uliokuwepo, hawa ambao wana vitu vyao mioyoni wanaweza kutumia katiba hii kama lungu la kuipoteza kabisa CCM. Lakini tukiwa na katiba ambayo inajenga mazingira fulani ya kuzuia viongozi wa juu kutumia kila namna wanayoweza kudhibiti wengine, tafsiri yake ni kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutapokuwa nje, itakuwa kama vile umemwachia mtoto wembe. Mtoto anayelilia wembe umemwachia, akishajikata ataona uchungu wake. Kwa inakuwa ni rahisi sasa kuwaambia watu na kurudi kirahisi kwamba mmeona, tuliwaambia hawa hawana uzoefu, turudishieni sisi hicho kiti tuendelee kufanya yale makubwa tuliyofanya. Hakuna asiyejua Chama cha Mapinduzi mambo makubwa kilichofanya. Mambo ni makubwa sana yamefanyika kwa miaka 50 ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa miaka yote tangu uhuru, makubwa mno ukizingatia miaka 72 ya wakoloni Wajerumani, miaka yao 30 na Waingereza miaka yao 42.
alafu ukapima na miaka yetu sisi ya uhuru, hii miaka karibu 60 ya uhuru, 60, tumefanya vitu vikubwa sana, tumefanya vitu vikubwa sana, na yote hayo yaliyofanyika yamefanyika chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mtangulizi wake tano. Na ndani ya miaka 50 hii ndio mambo makubwa sana yamefanyika. Haijalishi kuna mapungufu mangapi, mapungufu ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Sasa wakati ikitokea bahati mbaya Chama cha Mapinduzi ikawa pembeni, katiba itakuwa imetengeneza mazingira mazuri ya kuweza kurudi tena kushikilia serikali. Ikitokea bahati mbaya Chama cha Mapinduzi kikaondoka, kikaiachia serikali, kikaikosa serikali, uwezekano wa kutumia katiba iliyopo kuipoteza kabisa CCM ni mkubwa mno. Kwa hiyo hili jambo la katiba mpya, watu au viongozi na wanasiasa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusilichukulie kama jambo la kuwanufaisha wapinzani. Tulichukulia ni jambo ambalo linanufaisha vyama vyote vya siasa na litanufaisha taifa zima kwa ujumla. Hivyo basi, kauli ya viongozi wetu wa juu huenda wanaweza wasiseme wazi kama nilivyosema mimi, lakini mioyoni ipo hivyo, kwamba hapa tunahitaji kweli katiba mpya, na katiba hii itatengeneza mazingira yatakayofanya pia usalama wa Chama cha Mapinduzi hata kama kitakuwa nje ya serikali. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa awe nalo kwenye akili yake. Sintofahamu zimekuwa nyingi, nyingine zinakuja kutoka kwenye nguvu za nje kuja kwetu kwa ajili ya kutuvuruga. Tumefika mahali tunatazamana kwa mashaka, tutazamani vizuri, kila mmoja anamshambulia mwenzie, huyu mbaya, huyu ndio sababu ya haya, huyu ndio sababu ya haya. Lakini kuna uwezekano kwa asilimia kubwa sana wanaochochea hizo kuni wamekaa mahali fulani, wanatuangalia kwenye TV tunavyogombana, wanajaza upepo huku tuwaone hawa wabaya, wanajaza upepo huku tuwaone hawa wabaya. Fika mahali fulani tunanuniana, tunatazamana, kila mmoja anamuona mwenzie adui, wao wanafurahi. Tufike mahali fulani tunatifuana, tunakuwa na tifu kubwa sana, nchi haitawaliki na nini, wao wanafurahi, wanafanya vitu vyao. Kiongozi huyu mbaya, huyu anatufanyia hivi, wanasiasa wabaya, wanaharakati wabaya, hawa wote pengine kila mmoja bila kujua ametengenezewa mazingira aonekane hivyo mbele ya mwenzake na nguvu iliyokuwa nje yetu. Sasa tukitengeneza katiba inaweza kutusaidia kutuweka pamoja. Katiba hii mpya inaweza kutusaidia kutuweka pamoja. Wanaoona wanaonewa, wanaoonewa kwa ukweli, wanaoonewa kwa haki, lakini wanaonewa kwa kudhulumiwa, wote hawa watawekwa pamoja na hii katiba mpya. Lakini kwa kuendelea na hii makundi haya yataendelea kuvilia hasira na machungu ndani ya mioyo, ambayo siku moja unaweza kutokea mlipuko ambao hautaweza kudhibitika. Sasa haya lazima tuyaangalie kwa umakini sana, badala ya kuleta ushindani na ukinzani usiokuwa na sababu. Cha msingi tukubaliane.
kuwa na katiba, tuwasaidie viongozi wetu wanaotaka katiba hii mpya itimie. Tumsaidie rais. Kauli ya makamu wa rais ni kumsaidia rais kitimie kile anachokitaka, na hawa viongozi kama taasisi wanahitaji ushirikiano wa watu, wanaharakati na ngazi mbalimbali. Ushirikiano huu, ujumbe wangu kwa wanaharakati na vyama vya siasa, ushirikiano huu wanaoutaka usiwe ule wa kutazamana kiadui. Mnaona kwa sababu ni rais huyu, hapana, hizi hatua anazotaka twende na hatua tunazozitaka sisi, hapana. Lazima tukubaliane, tusikilizane, tusikilize viongozi wale wanasema nini, tunapita hatua hii na hii na hii. Kila hatua inayofikiriwa na inayobuniwa ina mantiki kubwa sana katika mustakabali wa taifa letu, na sio kila tunachokitamani basi lazima kiwe vile kwa 100%. Kila jambo lina hatua. Tukubaliane, twende na hatua ya kwanza itakayokuwa bora, baadaye tutakuja hatua mpaka tunafika mahali fulani tunapopatamani watu wote katika nchi. Lakini mipango inayopangwa na serikali, wapinzani wanaona mibaya, hatutafika. Tufike mahali fulani tuone hawa wana nia njema. Hatua walizofikia sasa hivi ni hatua ambazo kwanza hata vyama vya upinzani vinatakiwa kushukuru, na kushukuru kuambatane na kukubaliana, sio kuweka kugoma kila kitu kinachopendekezwa, kinachotaka kugoma, kususa hakuleti tija. Kwa hiyo nimalize kwa kusema wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanapingana na kauli za makamu wa rais na nini rais anasema, hawa wanapingana na ilani, wanapingana na chama chao wenyewe, si viongozi hao, kwa sababu hao wametumwa na chama. Wao wanapinga kile wanachofanya ambacho wametumwa na chama. Maana yake wanapingana na chama, wanapingana na ilani ya chama, kwa maana hawajui au wenyewe ndio wasaliti au ndio katika makundi ya watu wanaotumika kutaka kutengeneza sintofahamu, watu wasifanye kazi vizuri, waendelee kuonekana wabaya. Kumbe kutokana na nguvu hizi zilizo nje yetu ambazo pengine zinawatumia hata hawa wanaopinga ambazo viongozi wanafanya wanasema. Nimaliza kwa kusema tutafakari, tutumie hekima kubwa sana ili tuwe na maamuzi sahihi yatakayoifanya nchi yetu kila mtu aifurahie. Mungu awabariki sana. Subscribe kama hauja subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza katika mada zinazofuata.